Wasichana wenye huwa mnadate wa Nigeria. Wa Nigeria wenye wanaishi huko Kilimani, Kileleshwa, Hurlingham, Yar Center, huko hizo places zenye huwa mnadhani watu wenye wanaishi huko wote wako na pesa. Wengine wa Nigeria wanaishi 10 kwa nyumba, wanalipa, wanachanga rent ya 15,000, hiyo ni bed sita ya umoja. So let's talk. So mkiletwa na mama boy wenu kwa supermarket huku kwa mall, I understand that's the only best place they take you out for dates. Wamewavalisha hizo maflops zao za Gucci za isili. So mbona wao mnatusukumanisha merchandisers? Watu mewakosea nini? Mbona wao mnatuangalia na macho mbaya hivyo? Ni na understand hata sasa hii amjaamka bado. Bado mmelala huko Kileleshwa, mmebaiwa Hennessy na Martell jana Gemini e. Izo amjaamka. Bado tu mnalala tu hapo. Sikumtafanyia rituals nyinyi. Mnakuwa na roho chafu. Imagine hawa wasichana wanaingia kwa mall. Wamekuja. Yaani wakitembea wanataka kila mtu ajue wameingia. Na wakiingia hawana heshima hata kidogo. Halafu wakikuja hapo place ya spices, unajua wanaijua wanapenda magi cubes. Hawa wasichana na kiburi. Hi, how are you? Where is the magic cube? Tutafute magic cubes. Kwani hawa watu wote wanajitafutia spices au